Unaizungumzeje swala kukosa ubingwa mwaka uliopita na mwaka huu pia hivyo hivyo? Unaona changamoto gani ipo hapo mbele? Inachotakiwa ni kujipanga vizuri zaidi. Timu ifanye mazoezi vizuri zaidi, especially timu yetu ya Spurs. Kama Don Bosco amekuwa kitrain vizuri zaidi. Kwa hiyo nitapatumia hivi ili tuweze kuwa bingwa. Asante sana kwa sababu.